Ciao, amico, non c'è tutto ciao. Hata drapo moya ku Place de l'Independence walibeba drapo zote inamaanisha mwingine ilikamatiwa. Njoo hivyo, njoo hivyo. Vie wote ambie biko ai. Batumbuki tunaona bakamata pale bakunyanganya bunduki. Usitambie nchi kwa ai. Benzako banakimbia. Soda government. Sinaweza kama kwa mkame mato bangoza ile kame kwa. Mgonzi. Wote ambie hicho unone kwa ai. Yeye utaona pale kukame kwa ngome zake bakuyo ai. Mbaya mambo tu ya. President Kisekedi njoo iko mbaya. Ndio naona hivi na hivi. Sasa hisa watomboki mana kubana uko shona kufa tu. Ilikuwa kukufa. Bie, basi ni kwa nyadu yule angemboisha. Adui angepema. Eh? Mechotu ni watu ya huko wanajua. Eh bwana. Alikuwa anapenda kwa